moto hadi Tope akajisahau kuwa yupo barabarani. Ni sekunde moja tu, ghafla gari lao likagongana uso kwa uso na lori kubwa, na ndani ya muda huo furaha ikazimika hapo hapo, huku maisha yao yakibadilika ndani ya sekunde moja. Baada ya ajali hiyo, hali inasikitisha, kwani Tope akiwa pale ofisini, meneja wake kwa jina la Sege anajaribu kumwomba ruhusa ya dharura, lakini anakutana na moto balaa. Usinichekeshe Mr. Manager, utendaji. Baada ya hapo, tunamwona boss lady ofisini kwake akijaribu kuitafuta simu yake, lakini hakuipata kabisa hivi. Alafu baada ya hapo akajikataa, huko akiziacha zile pesa pale pale mezani. Hilo tukio lilimchanganya sana boss lady, kwani hamna mtu aliyekuwa na uwezo wa basi. Kwa kuwa hana chaguo lingine, Mwamba Caleb anaikubali ofa ya kazi kutoka kwa boss lady, huku tukimuona akitoa pale ofisini siku inayofuata. Wakiwa pale, boss lady anajishusha na kumshukuru Mwamba kwa kumrudishia simu yake na anamsifia kwa uwazi na uaminifu wake, huku akimpatia ratiba yake ya kazi ili awe tayari kama dereva wake mpya. Baada ya kazi tunamwona Caleb akimrudisha boss lady nyumbani kwake. Yaani kila siku Mwamba Caleb anayozidi kukaa karibu na mwanadada Tope, basi tunamwona akizidi kupata maidia ya kuandika kitabu chake. Basi siku iliyofuata kama kawaida, kazi yake ya udereva, hivyo mwanadada akamuuliza kama kuna shida yoyote, kwani sio kawaida yake kukaa kimya. Bila kupoteza muda, Mwamba anamwambia inabidi ampatie meneja wake Sege leave, kwani mke wake amejifungua mapacha na mchizi hana muda wa kutosha kabisa kupumzika. Kusikia vile, mwanadada alipagawa balaa, hivyo akaomba radhi, kwani hakujua kabisa. Basi mwanadada ana jazba kweli, hivyo anamuuliza Mwamba kwa nini amemfanyia surprise ile. Ila kwa utulivu, Mwamba anamwambia sijui ni nini kilichokutokea au kilichokuumiza mpaka ukawa pili kuna moto mwingine unawaka, kwani Mwamba Aika anaendelea kumwaga maidia ya kitabu chake kipya. Basi siku iliyofuata baada ya kazi, Aika anamrudisha boss lady nyumbani, lakini usiku huu ni tofauti, kwani Tope hataki kuachwa peke yake, akimwomba